historia hasa kubwa ni pale aliponiteua kuwa mbunge mwaka 2001 kutoka chama cha upinzani, jambo ambalo sio halijai kutokea hapa Tanzania, kwamba mtu kutoka chama cha upinzani ateuliwe kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo inaonyesha nini? Inaonyesha kama Mheshimiwa Mkapa alikuwa anaangalia maslahi ya taifa kwa upana zaidi. Pale ambapo anaona kuna raia ambaye anaweza kusaidia kuongoza katika nchi yetu, alikuwa anampa fursa ya kufanya hivyo. Na mimi nasema hilo ni jambo kubwa amelifanya. Kila pili amelifanya kubwa, na ni vizuri tukalikumbuka, ni pale alipoandika kitabu chake akakubali kwamba kuna baadhi ya maeneo amefanya makosa. Mtu akijikosoa mwenyewe, huyo ni muungwana sana. Na hili linatoa funzo gani kwa wengine? Natoa funzo kwamba ni muhimu hasa kwa viongozi kwanza kutembea katika maneno yetu, kutembea na kiapo chetu. Na pale ambapo umefanya kasoro umekosa, ni vizuri urudi kwa wananchi waandie. Usiendelee watu kuwadanganya kila siku jambo ambalo haliwezekani, lakini unaendelea kuwadanganya. Nimesema hili ni jambo zuri kwa Rais Mkapa. Amejitahidi sana kuwa mwazi na mkweli na ameandika na kitabu. Mimi naomba Watanzania kitabu chake tukisome na tujifunze mambo mengi yaliyomo ndani ya kitabu chake. Asante sana. Shukrani sana na pole sana kwa msiba. Na mtazamaji, na sasa tunazungumza na naibu waziri wa maji Juma Aweso. Karibu sana na pole kwa msiba, ukiwa umetoka kutoa heshima za mwisho hivi sasa. Tuambieni namna gani unamkumbuka Mzee Mkapa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nitumie nafasi hii kuwapa pole familia, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote. Mimi binafsi namkumbuka Mzee Mkapa pamoja na kuwa rais mstaafu, lakini kama baba mlezi. Mwaka 2015 nilivyotoka chuo kikuu cha Dar es Salaam kuomba ridhaa kwa wananchi wa jimbo la Pangani kuwa mbunge, alikuja Pangani mahususi kwa ajili ya kunisupport kama kijana. Ile ameacha alama kubwa sana, lakini namkumbuka michango yake na mawazo yake katika taifa hili. Ametuasa sana sisi viongozi vijana ambao tumepata nafasi katika bunge la jamhuri, tumepata nafasi ya kulitumikia taifa. Tuache kulalamika, tuache kuilaumu serikali. Serikali ni sisi, maendeleo ya Tanzania yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote. Kwa hiyo swala la kulijenga Tanzania ni swala letu sisi sote. Tuiangalie michango yetu kuonyesha analysis ya namna gani tunatoa alternative ya kutatua changamoto na kabili Tanzania. Kwa hiyo Tanzania kama ni gari ambalo lilonasa kwenye matope, ili litoke lazima tusukume pamoja na tuunge jitihada, na sisi ndio nguvu kazi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo lipo katika kichwa changu. Na kama mimi naibu waziri wa maji Juma Hamidu Aweso na vijana wenzangu, tutahakikisha kwamba hii ni nchi yetu na tutajitoa kuhakikisha tunajenga pamoja, kama rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anavyofanya kazi kubwa katika taifa letu. Na namna ya kumwenzi ni kuhakikisha kwamba yale yote ambayo ametuasa, yale yote ambayo ameelekeza katika taifa hili, kuhakikisha kwamba tunayatenda kwa vitendo. Shukrani sana na pole kwa msiba, ukiendelea kuungana na waombolezaji wengine. Mtazamaji, tutaendelea kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao kwa hivi sasa wanapata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa Mzee Benjamin William Mkapa, wakielezea namna walivyofanya kazi na Mzee Mkapa na jinsi ambavyo wanakumbuka, lakini walipata hamasa gani kutoka kwa mzee huyu ambaye katika kitabu chake cha My Life My Purpose anaelezea maisha yake, namna alivyofanya kazi akishirikiana na watu mbalimbali, na namna alivyokutana na changamoto kadha wa kadha, lakini kikubwa zaidi ni jinsi alivyoweza kuzikabili changamoto hizo kwa kushirikiana na viongozi wengine aliyohudumu nao katika wakati huo. Kikubwa alikuwa akisisitiza suala la ukweli na uwazi, lakini uwajibikaji, akiwa ni mpinga rushwa ambaye alitaka haki itendeke kwa watu wote. Makatibu tawala ambao wamefika katika eneo hili na sasa wanapata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa Mzee Mkapa. Na katika uwanja huu wananchi wanaendelea kuingia kutoka maeneo mbalimbali ili nao waweze kutoa heshima za mwisho kwa Mzee Mkapa. Karibu sana, na sasa tunaye mzungumzaji mwingine, karibu hapa ili tuweze kuzungumza na uweze kutuambia ni kwa namna gani unamkumbuka Mzee Mkapa katika utendaji wake wa kazi na jinsi alivyokuhamasisha wakati au mpaka kufikia katika nafasi mbalimbali ambazo umezihudumu. Karibu. Asante sana TBC kwa nafasi hii, na kwa mara nyingine tena niungane na Watanzania wote kumpa pole rais na Watanzania wengine wote kwa msiba huu mkubwa. Mimi nimefanya kazi na marehemu kwa kipindi kirefu. Nikiwa afisa mambo ya nje alikuwa waziri wangu, alituelekeza vizuri. Alipokuwa rais nilikuwa msaidizi wake na mwandishi wake wa hotuba
kwa miaka yote 10. Kwa hiyo nilikuwa nafanya naye kazi kila siku. Na nimefaidika sana kwa sababu ni mtu mpenda kazi, mpenda watu, mpenda maendeleo na alijitolea kwa kila hali na nimejifunza sana kwake kuhusu utumishi kwa wananchi, kwamba uongozi ni kutumikia wananchi, ni kutatua matatizo yao. Alikuwa msikivu sana, alipenda kuwa na mawasiliano na wananchi, ndio maana akaanzisha utaratibu wa hotuba zile za kila mwisho wa mwezi. Unakumbuka hata alivyokuwa mgonjwa amelazwa zuri kule, bado alihutubia taifa. Kila anapozunguka mikoani jioni lazima akae na wazee azungumze nao. Kwa hiyo alikuwa msikivu sana ili kujua hasa changamoto za watu na kuona namna gani serikali inaweza kuwasaidia. Na mimi amenilea vizuri sana. Nimeendelea vizuri kwenye utumishi wa umma mpaka nikawa katibu mkuu kiongozi, lakini alikuwa ni mwalimu wangu aliyeniwezesha kufika hapa. Kwa hiyo ni kumbukumbu yangu kwa kweli na uchungu mkubwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na kwa nafasi ambayo wengine tulipata kufanya naye kazi kwa karibu. Hongera sana kwa kufanya kazi katika utawala wa Mkapa, kwani alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa akitaka masuala yaende sawa, na katika nafasi uliyoihudumu ya katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue utakumbukwa kwa mengi ambayo yanaendelea kuenziwa na Watanzania. Asante sana na pole kwa msiba. Ni katibu mkuu kiongozi Balozi mstaafu Ombeni Sefue ambaye tumezungumza naye hivi sasa, na tunaelekea katika mahojiano na mwenzangu Amini Anthony Mgeni ambaye yuko hapa na itaendelea kuzungumza na waombolezaji wengine. Naam, na kushukuru sana Flora Mwano. Na hivi sasa tunazungumza na mzee Martin Lumbanga. Yeye alikuwa katibu mkuu kiongozi miaka yote 10 ya mzee Benjamin William Mkapa katika awamu ya 3. Mzee Martin Lumbanga, hii leo ni siku muhimu, lakini ni siku ya uzuri, nakumbuka mzee Mkapa. Kwako ana tafsiri gani? Mzee Mkapa, tafsiri yangu ni kwamba tulifanya naye kazi vizuri. Bahati nzuri mimi nilitangulia pale Ikulu wakati wa kipindi cha mzee Mwinyi kwa mwaka mmoja wa mwisho. Kwa hiyo tulipokuwa tumeingia uchaguzi mwaka 2005, tukawa tumefanya maandalizi ya mambo ambayo tunadhani rais atakayeingia tumshauri vizuri. Kwa hiyo tulimpa ushauri katika maeneo mengi. Kwa mfano, kulikuwa na matatizo ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo tukawa tumependekeza tuanzishe chombo ambacho kitasimamia kwa uzuri zaidi masuala ya ukusanyaji wa mapato, yani TRA. Lakini vile vile kulikuwa na matumizi makubwa ya fedha kuliko fedha ambazo serikali ilikuwa nazo. Kwa hiyo napo pia tukamshauri tuanzishe kitu kinaitwa cash budgeting. Tukamfafanulia maana yake kwamba kama kuna shilingi 100 mathalan, basi wizara haitaruhusiwa kutumia zaidi ya milioni 100. Na mzee Mkapa alikubali ushauri huo na ushauri wa mambo mengine mengi. Matokeo yake tuliweza kusimamia vizuri inflation ambayo ilikuwa zaidi ya 30%, ilishuka, na mpaka kipindi cha pili ikashuka kwenye kuja kwenye single digit. Interest rates katika mabenki nazo zikashuka, kwa sababu tulisema kama interest rates zitaendelea kuwa kubwa hivyo, haitawezekana mtu afanye biashara au investments zozote kaza uchumi. Kwa hiyo katika awamu ya pili aliweza kushusha mpaka 4.2%. Ili mradi kulikuwa na mabadiliko mengi na marekebisho ya miundo na mifumo, na hiyo yote aliyekubali. Ikafika mahala Watanzania wengi hasa wanasiasa wakawa na mlaumu kwamba huyo Mkapa si mwanasiasa, inakuwaje anakubali ushauri wa kitaalamu? Lakini mzee Mkapa alikuwa staunch, alisimamia haya tuliyomshauri, na ndio maana tuliweza kupiga hatua kubwa. Nakushukuru sana. Tutamtafuta zaidi mzee Lumbanga kuyatafsiri haya zaidi. Tumezungumza mengi kuhusu Mkapa, lakini huyu ndio alikuwa katibu mkuu kiongozi kwa miaka yote 10 ya serikali ya awamu ya 3. Ni dhahiri wakati ya utoshi. Mzee Lumbanga, tutakutafuta, tutulie, tuzungumze haya kwa kina zaidi. Karibu. Pole sana na tunashukuru sana. Asante. Mtazamaji, ni tunaendelea kupata maelezo tofauti hapa hivi sasa. Tumezungumza kwamba TANROADS iliasisiwa na mzee Benjamin William Mkapa, lakini na hapa tuna mtendaji mkuu wa TANROADS, mhandisi Mfugale, na tunazungumza naye kabisa hivi sasa. Mzee Mfugale, pole sana. Asante. Hii leo tuna pita hapa kumwaga kiongozi mkubwa, na TANROADS ni taasisi iliyoasisiwa, na wewe umefanya kazi mle na hivi sasa unaiongoza, na imefanya mabadiliko makubwa katika miundombinu ya Tanzania.
kwako mzee Benjamin William Mkapa anabakisha alama gani? Kama kuna taasisi ambayo ina majonzi TANROADS, kwa sababu sisi ni wale wa kwanza kwanza kwa kuanzishwa naye kwa mjibu wa sheria namba 30 ya mwaka 97, na hapo ndipo tulipopata uwezo wa taalamu wa kuonyesha uwezo wetu kama wataalamu ndani ya nchi kutumia uwezo wetu ndani ya serikali. Na kama utakumbuka, ni wakati wake ndipo aliruhusu tuanze kujenga mabarabara kwa fedha yetu ya ndani, na fedha yetu ya ndani sehemu kubwa ndio hiyo, unaona barabara nyingi ambazo tunazo na madaraja ambazo tumefanya sasa hivi, ni kwa sababu ya maamuzi yake ya kwamba sasa serikali inaweza ikajenga barabara hizi kwa fedha zake za ndani. Na tunaendelea kumkumbuka, kwa hiyo tunaendelea kukumbuka kwamba sasa yeye ndiye aliruhusu wataalamu wa kihandisi wa Tanzania ili watumie utaalamu wao hata kama ni kwa kutumia hela yetu ya ndani. Namkumbuka huyu mzee Mkapa mwaka jana, nadhani muda kama huu, aliniambia, wewe injinia, ile barabara ya kwenda Rupaso humalizi, mimi nimeshafika miaka 81, unataka unipeleke kule wakati kuna vumbi? Ikawa ni utani, lakini ndivyo imetokea. Sasa hivi barabara ya kufika kule ina lami, na hili nalifanya ni mkumbuke sana. Asante sana. Nakushukuru sana. Mzee Mfugale, tutatafuta wakati tuongee kwa kina. Historia yako ni pana, hasa kwa TANROADS na madaraja hapa nchini. Asante sana mzee Mfugale. Naam, asante sana. Naam, tunaendelea kuongea na viongozi mbalimbali. Huyu ni mhandisi Mfugale, mmoja kati ya watu ambao walikuwa na tunu muhimu sana katika historia ya Tanzania. Amezungumza kwa mwaka jana kama wakati huu alizungumza na mzee Mkapa mwenyewe, akamtania akamwambia, nina miaka 81, unataka unipeleke Lupaso pakiwa na barabara ya vumbi, lakini barabara ile imejengwa na TANROADS ni miongoni mwa taasisi zilizo asisiwa. Na hivi sasa tuko na mkurugenzi mtendaji wa COSTECH, taasisi ya teknolojia hapa chini inahusika na masuala ya tafiti. Karibu sana. Kwenu mzee Mkapa anaacha alama gani? Mzee Mkapa anaacha alama kubwa sana. Kwanza kabisa, tume COSTECH pale tuna mfuko wa kuendeleza science and technology hapa nchini, na ule mfuko ni sehemu ya uanzaji wa COSTECH, lakini rasmi umeanza kutumika mwaka 95 ambapo Mheshimiwa Rais Mkapa akiwa waziri wa elimu ya sayansi na teknolojia, wakati huo ndo alisimamia mfuko ukaanzishwa rasmi. Lakini baadaye kama 95, ina maana kwamba 96 alipoingia madarakani, ina maana sasa ndo ukaanza kutekelezwa. Kwa hiyo hiyo ni alama kubwa sana kwa tume ya sayansi na teknolojia COSTECH, ambapo ukiangalia kwamba fedha ya serikali, fedha ya wahisani yote inaingia kwenye mfuko ule, na mbona tumeutumia kuendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo hayo ni matunda ya mheshimiwa. Nakushukuru sana. Tutapata wakati tuyazungumze haya katika kipindi maalum na kumuonyesha Mkapa na namna alivyoacha alama. Nakushukuru sana, ongereni sana COSTECH kwa kumkumbuka mzee. Nashukuru sana sana. Naam, hawa ni COSTECH, miongoni mwa fedha ambazo zilianzishwa kuendeleza wataalamu wadogo wadogo ilianzishwa katika kipindi cha Mkapa. Na hivi sasa nazungumza na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, profesa wa Kiswahili, profesa Aldin Kai Mutembei. Profesa Mutembei, hii leo ni kumbukumbu muhimu na tunamwaga mzee Benjamin William Mkapa, moja kati ya tunu muhimu. Kwako anaacha alama gani? Kwanza anatuachia amani kama ambavyo tumeendelea nayo, lakini anatuachia misingi ya kufuata utaratibu.
kwamba nchi iende kwa utaratibu. Alikuwa ni mtu wa utaratibu, alikuwa ni mtu wa kufuata utaratibu kitu kifuata taasisi. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tunayaona yanafanyika sasa ni matunda pia ya mchango wake. Kila anaingia anaongezea, lakini anayepita anakuwa ameweka msingi. Kwa hivyo mimi nitamkumbuka kwamba alikuwa ni mtu aliyefuata utaratibu. Sana Profesa Mutembe, tutaendelea huko tuguse namna ambavyo alikuwa mahiri katika matumizi ya lugha ya Kiingereza lakini pia Kiswahili. Kwa hiyo nashukuru sana, asante sana. Naam, tunazungumza na viongozi mbalimbali hapa ambao wako hapa na namna ambavyo wanamkumbuka mzee Benjamin William Mkapa. Na hii ni siku muhimu, tunamkumbuka mzee Benjamin William Mkapa. Kwenu ameacha alama gani? Asante sana. Mimi naitwa James Mataragia, ni mkurugenzi mtendaji wa TPDC. Kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya TPDC, wafanyakazi wa TPDC wote. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa TPDC, kwa niaba yangu mwenyewe napenda kumpa pole sana mheshimiwa rais wetu John Pombe Magufuli, mama Anna Mkapa, familia yote ya marehemu Mkapa. Tumepoteza kiongozi mashuhuri sana, kiongozi ambaye katika maisha yake yote amekuwa akijitahidi kuboresha maisha wa Tanzania. Sisi TPDC tutamkumbuka kama mwanzilishi wa sekta ya mafuta na gesi katika mikoa ya Mtwara. Na wakazi wote wa TPDC na wafanyakazi wote wa TPDC tunaishi na kufanya kazi katika jengo la Benjamin William Mkapa, siku zote tutamkumbuka mheshimiwa Mkapa kama mmoja wa watu mashuhuri sana na watu ambao wamechangia sana katika sekta yetu hii ya mafuta na gesi. Dr. Matarajio, tunashukuru sana na tutaendelea kupata muda kumzungumza. Asante sana kwa kushiriki. Asante sana. Naam, ni Daktari James Matarajio kutoka TPDC, mtendaji mkuu mwenye dhamana ya TPDC. Tumezungumza Benjamin William Mkapa, aliyetafsiri dhana ya kodi kutoka idara ndani ya Wizara ya Fedha na kuwa mamlaka iliyoanzishwa. Na hivi sasa imefikia makusanyo ya juu kabisa ya kodi ikitafsiriwa na serikali ya awamu ya tano. Hivi sasa tunaye moja kati ya wakurugenzi ndani ya mamlaka hiyo ambaye anahusika na elimu kwa umma. Karibu sana. Asante sana. Naam. Mnafanya kazi katika taasisi iliyoasisiwa na Benjamin William Mkapa ikiwa na dhana muhimu ya ukusanyaji wa mapato. Kwa namna gani mmemtafsiri mzee Mkapa? Hakika kwanza niseme tumepata majonzi makubwa sana pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kwa pigo hili la kuondokewa na mzee wetu Benjamin William Mkapa. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambao ni taasisi iliyoasisiwa na marehemu Benjamin William Mkapa, tumeona kwamba taasisi hii ilikuwa lengo lake ni kuhakikisha kwamba serikali inakuwa na chombo madhubuti chenye uwezo wa kukusanya mapato ya serikali ili kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake makubwa kwa wananchi yake na kujenga uchumi. Na hili naona ndoto yake imekuwa ikiendelea kutimia kwa jinsi ambavyo chombo hiki cha TRA kinaenda kuimarika, tukiona kwamba sasa hivi makusanyo yanakusanywa makubwa na tunapunguza utegemezi kwa wafadhili kadri inavyowezekana na hivyo kufanya hadi tukafika katika uchumi wa kati. Jambo hili ndilo lilikusudiwa na mheshimiwa marehemu Benjamin William Mkapa, na naona sisi hakika tutamuenzi kwa kuendelea kuhamasisha Watanzania kutekeleza wajibu wao katika kulipa kodi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba nia yake njema na ndoto yake ya kuwa na uchumi imara unatimia kupitia chombo hiki cha TRA. Naam, ni kushukuru sana, bila shaka mtamwenzi kwa vitendo zaidi. Asante sana. Naam, mtazamaji, ni mdau kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, mamlaka ambayo imemtafsiri mzee Mkapa akitaka kwamba kodi izikusanywe na mapato ya ndani ndio yawe msingi mkubwa katika kuliendeleza taifa. Miaka imekwenda na John Pombe Magufuli akimtafsiri mzee Mkapa, mamlaka ya mapato ilikuwa ikiingiza milioni
bilioni milioni 800, lakini imekwenda hivi sasa inakusanya trilioni 1.9 kwa takwimu za mwisho, 1.9 na zaidi hivi kielekea trilioni 2. Hii ndiyo kumuenzi na hii ndiyo kumtazama na kuzienzi falsafa za Benjamin William Mkapa, moja kati ya viongozi ambao wanaagwa wakizungumziwa na masuala mengi muhimu. Hujazungumza sekta ya afya, bima ya afya na masuala mengine. Lakini pia tumetoka kuzungumza muda mfupi na mhandisi Mfugale ambaye yeye ndio mwenye dhamana katika masuala ya barabara, madaraja. Amezungumza kwa hisia kali kuona namna gani mambo haya yanaweza yakatazama. Wanasema mwaka jana wakati kama huu alikutana na mzee Benjamin William Mkapa atamtania. Akamwambia mimi na miaka 81 sasa utanipeleka sehemu ya kumalizia Lupaso ikiwa na vumbi, basi barabara ile hivi sasa wanampeleka mzee Mkapa Lupaso hapo kesho barabara ikiwa imejengwa mpaka kijijini. Unaweza ukaona kwa namna gani viongozi tofauti na mataifa wengine ambao ingekuwa dhahiri tu kuipitisha barabara mpaka kijijini. Hapa ni katika uwanja wa Uhuru. Zoezi hii leo ni siku ya pili ya kumuaga mzee Benjamin William Mkapa, rais wa tatu wa Tanzania. Na mambo yamekuwa mengi mno hapa, maoni pamoja na ushauri, lakini namna ambavyo watu wanazungumza. Tumezungumza pia na Martin Lumbanga Balozi ambaye yeye alifanya kazi kwa miaka 10 yote ya mzee Benjamin William Mkapa. Alikuwa katibu mkuu kiongozi. Katibu mkuu kiongozi ndio anaosimamia kwa hadhi ya juu kabisa shughuli za utumishi. Kwa hiyo unaweza kuona anazungumza namna ambavyo walikuwa wanachukua hoja kwenda kuipeleka kwa mzee Mkapa, namna ambavyo inaweza ikatafsiriwa. Kwa hiyo ni dhahiri unaweza kuona ni namna gani alikuwa akifanya kazi kwa ushirikiano mzuri kabisa na watendaji wengine. Tunaendelea kuzungumza na viongozi mbalimbali hapa na ambao wamepata fursa muhimu hivi sasa. Na hivi sasa ninazungumza na mchumi Masanja Kadogosa, na kutokana na kufanya mambo ndani ya reli wengi wanamuita mhandisi lakini ni mchumi. Mheshimiwa Kadogosa, tunamwaga mzee Benjamin William Mkapa. Kwako amebaki kwa kumbukumbu gani? Kwanza ni wape pole sana wa Tanzania. Viongozi wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, familia, mama na watoto, kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Mzee Mkapa amefanya mambo mengi sana na uwezo ukayazungumza yote hapo ukayamaliza. Lakini mimi binafsi ujue kwamba wakati naanza chuo kikuu mwaka wa kwanza ndio alikuwa rais wa kwanza kumuona machoni mwangu. Kwa hiyo na unajua unapoingia chuo kikuu kidogo akili imeshaanza kupevuka. Kwa hiyo ndio rais ambao kwa kweli nimeweza kumuona nikiwa na akili yangu timamu akifanya mambo mengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkapa tutamkumbuka kwa mambo mengi sana. Na ukiangalia katika hali ya kawaida tu ya nchi yetu, najua wakati ule nilikuwa naingia chuo kikuu lakini nakumbuka mambo yalivyokuwa. Naweza kukuta kwamba ukiangalia taasisi nyingi sana ambazo wamezizungumzia EWURA, TANROADS, TRA, taasisi nyingi au agency nyingi unazoziona za serikali hizi zilikuja wakati wake. Na ndio vitu ambavyo mpaka sasa tunasema tunakusanya makusanyo mengi sana, lakini msingi alianza kuitengeneza yeye. Lakini kwa mzee wa uwazi na kweli, unapokuwa unaona taasisi zinajengwa, maana yake unaangalia ni belief ya mtu ambaye anaamini katika utawala bora, na ndio kitu ambacho alikuwa anasisitiza kila wakati. Lakini kuna kitu kingine, kuondoa umaskini, dimbwi la umaskini, familia nyingi katika dimbwi la umaskini. Lakini ndio wakati wake vivile hata private sector iliflourish sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Mheshimiwa Mkapa tutamkumbuka katika taifa hili. Na ndio kitu ambacho nafikiri ni kizuri ametuachia kwenye kitabu chake. Kama alikuwa kama anatuaga vile ameaga dunia. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba amefanya vitu ambavyo vitaendelea kuishi. Yes, ametutoka kama Mheshimiwa Rais alivyozungumza kwamba hatunaye tena, lakini ataendelea kubaki katika memory yake, na ukipita nchi nzima unaona Mkapa, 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 mambo ambayo amefanya. Kodi zimekusanywa, zimejitafsiri katika Tanzania kujenga mradi mkubwa kabisa kuwahi kutokea wa reli ya kisasa. Kwenu ni kwa namna gani mtaingia na nguvu kubwa kuweka rekodi hii kwamba yeye alisema tukusanye mapato tufanye maendeleo yetu sisi wenyewe? Falsafa ambayo imetafsiriwa vema sana na John Pombe Magufuli mpaka hii leo umepewa dhamana ya kuisimamia reli ya kisasa. Ndio vitu ambavyo nasema vinaendelea kuishi. Najua Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametafasiri kwa vizuri sana. Kwa tuna taasisi ya TRA lakini usimamizi, kwa sababu kuwa na taasisi na usimamizi ni kitu kingine tofauti.
lakini ni kitu kujenga taasisi ni jambo moja gumu sana. Kwanza kufikiria kwanza uwe nayo, lakini vivile kuijenga. Kwa hiyo sasa tunasimamia na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametuonyesha njia hiyo kwamba kwa taasisi tulizonazo tukizitumia actually taifa letu linaweza likaenda maendeleo yake yataenda kwa kasi sana. Sasa ukiangalia kwa mfano katika ujenzi wetu wa standard gauge sasa hivi tunatumia pesa ya ndani. Lakini ujue kwamba uwezo huu wa kujengwa overnight au siku moja ni uwezo ambao umejengwa kwa kuwekewa misingi lakini unaendelezwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ataendelea kuishi katika akili zetu. Na mimi kwa maoni yangu najua kuna marais ambao wanafanya transformation katika taifa lolote. Naamini kwamba mheshimiwa Mkapa, mzee Mkapa, baada ya miaka mingi inayokuja pengine 200, inawezekana wakianza kuorozesha marais ambao walifanya transformation katika taifa letu akawa mmoja wapo. Nakushukuru sana. Asante sana. Mtazamaji ni Masanja Kungu Kadogosa, mwenye dhamana na shirika la reli nchini Tanzania TRC. Na shirika hili hivi sasa linatekeleza mradi mkubwa kabisa nchini Tanzania, reli ya kisasa kutoka katika jiji la kibiashara Dar es Salaam mpaka magharibi mwa nchi, na kisha itapokelewa pia na mataifa mengine. Huko Rwanda wameshakuwa tayari kuipokea, na hii ikiweka rekodi muhimu katika taifa la Tanzania, ikimtafsiri alianzisha kwamba hivi sasa tukusanye mapato, mzee Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo wakati tunamwaga hivi leo katika viwanja vya Uhuru, haya yangali yanapita katika vichwa vya Watanzania, yangali yanajitafsiri katika vichwa vya Tanzania, kila mmoja anazungumza namna ambavyo anaweza kumkumbuka. Kumbuka tuko katika viwanja vya Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, na tunachofanya tukukumbukizi muhimu katika siku ya kumsindikiza mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, ambaye amefariki dunia. Na hii jana alianza hapa katika uwanja Uhuru, kulikuwa na misa maalum ya kitaifa, na hii leo mambo yanaendelea hapa. Na mwana mwenzangu Halid Ganga na ngali akitafuta viongozi mbalimbali katika hali ya tuwapate angalau wengi kuzungumza nao katika hapa katika viwanja vya Uhuru. Benjamin William Mkapa atakumbukwa, taasisi nyingi muhimu alizianzisha, na hii ikiweka mserereko na mpokezano wa madaraka kutoka mtu mmoja mpaka mwingine, kutoka taasisi moja mpaka nyingine, kuweka historia muhimu katika taifa la Tanzania. Nani amefanya nini na wamefanya nini kwa wakati tofauti tungali tukizungumza, waliofanya naye kazi lakini pia waliojitafsiri katika hali tofauti. Hivi sasa naungana na Balozi Liundi. Balozi Liundi amesoma shule ya Ndanda, lakini pia wakati yuko katika eneo moja anaweza kumtafsiri mzee Mkapa ilivyo vema. Balozi Safu Liundi, nakushukuru sana kwa kuungana nasi. Shukrani. Mimi nakushukuru. Inasikitisha tunakutana mahali pabaya. Naam. Lakini kwa kweli lazima tukubali jinsi wa Tanzania walivyo mpa heshima za mwisho huyu bwana. Ni watu wengi wa rika mbalimbali. Tumeona hata watoto wachanga wanambeba. Sasa tafsiri yake ni nini? Moja ni kukiri uongozi wake. Pili na hisi ni kumpenda, na nafikiri wameona ni vizuri kwa mara ya mwisho wajitahidi kuonyesha kila ambacho wangependa kumulisha yeye. Lakini la tatu, naona kwamba vile vile ametuachia mfano mzuri sana kwa upande wa wataalamu wa waandishi wa habari na walimu, mambo ya kitabu chake kile. Kwa upande wa wananchi, wafanyakazi wa kawaida, swala la utiifu, unyenyekevu, kuwahi kazini, ametuelekeza na ni mengi ya kujifunza kutoka kwake. Balozi Liundi, ungali una tafsiri kubwa katika picha yako. Ukimtazama Benjamin William Mkapa akiwa amevaa kaptura fupi na soksi nyeupe na shati nyeupe katika viwanja na viunga vya shule ya Ndanda, akiwa smart kwenye nguo na muonekano wako, hii leo unamwaga hapa, kwako inabaki picha gani iliyo kamili? Mimi picha inayobaki ya mtu ambaye anageuka nyuma, anatutazama na kutuambia jamani, naondoka, lakini nimewaacheni vizuri kwa amani. Fikira niliyojenga mimi sasa hivi ni kwamba tumeondokewa na mfano mzuri sana. Mtu ambaye ana maono marefu na uwezo mkubwa na upendo wa taifa letu, inatia moyo na kuwafanya vijana wetu kuwa ige na kuona kwamba hapa upo mfano mzuri katika maisha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Shukuru vile, asante. Na Balozi Liundi alikuwa ni mmoja kati ya mtu mwanzoni pale tuliweza kumgongea usiku wakati ule na kuamka naye majira ya asubuhi, na tulivoamka tu moja kwa moja tukapata fursa ya kuzungumza naye. Basi ni mweze kumwachia Flora Mwana aweze kuendelea na viongozi mbalimbali na watu wenye historia pana na Benjamin William Mkapa wakimwaga hapa katika viwanja vya Uhuru. Flora Mwana, ni kuachie kipaza sauti sasa.
Adamu, asante sana. Amini Anthony Mgeni. Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao walipata kufanya kazi na Benjamin William Mkapa, na hapa ni naye Ole Sabaya ambaye yeye aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya wakati wa utawala wa mzee Mkapa. Ni mwaka 98 hivi 99 98 na ukianzia kule Serengeti. Ni kipi hasa ambacho ulikuwa na utofauti mpaka Mkapa akaona kwamba kwa Ole Sabaya hapa tunakwenda kufanya kazi vizuri? Yeye aliona kwa vigezo vyake alivyoona, na nina hakika alikuwa anawateua watu ambao anawaamini kwamba wanaweza kumsaidia. Yapi ulifanikiwa wakati ukuwa mkuu wa wilaya katika wilaya mbili hapa nchini Tanzania? Ndio, ya kwanza nilipopelekwa Serengeti tulipelekwa kwa kazi kubwa maalum ya kupambana na ujambazi na wizi wa mifugo uliokuwepo kule na wavamizi waliovamia hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa hiyo kazi hiyo tulifanya kwa nguvu na kwa uaminifu, na alitusimamia vizuri sana hata matatizo yalipojitokeza kidogo. Kwa hiyo kwa miaka 8 nimekaa, hakuna DC aliyekaa Serengeti miaka 8. Ni wilaya ngumu, lakini aliniamini na nilifanya, na tukafanya makubwa, hata kilimo na hata swala la kuombaomba chakula tulilifuta wakati huo. Kwa hiyo ujambazi ulikwisha, na kwa kweli tukajenga na mashule ya sekondari karibu kila kata kwa usimamizi wake. Yote haya alifanikiwa kwa sababu ya usimamizi wa makini kutoka kwa mkuu wako mzee Benjamin Mkapa. Ndiyo. Una lipi la kuambia viongozi waliopo hivi sasa ukitazama namna mlivyofanya kazi wakati ule, lakini na hivi sasa kukiwa na kundi kubwa vijana wakichomoza zaidi? Nawaambia kwamba mkuu wetu, rais wetu mstaafu, baba yetu huyu Mkapa, alifanya kazi kwa uwazi na kwa uaminifu mkubwa sana, na aliwalinda watendaji wake walipofanya kazi kwa uaminifu. Hata makosa madogo yalipojitokeza alikuwa mwaminifu. Kwa hiyo kwa sasa tunadhani kwa vijana wafanye kazi kwa uaminifu na kumuonyesha aliyewateua kwamba wana uwezo, na waonyeshe matokeo ya kila kazi wanayopewa. Vipi kwa upande wa ukiwa mkoa ni Ruvuma, wilaya ya Songea, hali ilikuwaje wakati ule? Songea nilipelekwa pale kwa sababu ya tatizo la mbolea, kwamba mbolea zilikuwa inatolewa ruzuku na serikali, lakini wakajitokeza walanguzi. Badala ya kwenda kwa wananchi, wakawa wanauziana alafu wanalipwa wao. Kwa hiyo baada ya hapo tulipambana nao. Baada ya kupambana nao kikamilifu, tulilima mpaka ikabidi tutumie jeshi kuzomba chakula. Adamu, asante sana na pole kwa kumpoteza mtu ambaye alikuamini na kuona kwamba unaweza na ukafanya kazi kwa mafanikio makubwa. Asante sana, nashukuru sana. Asante. Naam. Mtazamaji, ndivyo tunavyohitimisha mazungumzo hapa na Ole Sabaya ambaye amehudumu kama mkuu wa wilaya ya Serengeti pamoja na Songea kule mkoani Ruvuma wakati wa utawala wa mzee Mkapa, akiwa ametumikia wilaya ya Serengeti kwa takriban miaka 8, akisema huo ni upekee ukilinganisha na wengine. Lakini pia tunaye Ole Njulai, karibu sana na pole kwa msiba huu mzito. Asante sana, asante Vumilia. Umehudumu kwa kipindi kirefu wakati wa utawala wa mzee Mkapa ukiwa mkuu wa mkoa na katika nafasi nyingine. Unamzungumziaje mzee huyu na msiba wake wakati huu wa maombolezo? Kwanza kabisa ni kwamba natoa pole kwa familia, natoa pole kwa rais kwa kumpoteza mtu muhimu sana kwa taifa letu. Mzee Mkapa ndiyo mimi aliniteua kuwa mkuu wa mkoa. Hata siku moja sikufikiria kuwa ningekuwa mkuu wa mkoa. Yeye ndiye aliyeniteua kuwa mkuu wa mkoa kutoka kwenye magazeti ya Uhuru na Mzalendo ambayo nilikuwa mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo aliniteua mwaka 95 akanipeleka Arusha, wakati huo ndio mkoa mkubwa kuliko yote. Nikaenda nimefanya naye kazi miaka 5 ikaisha, akanihamishia Mwanza katika kipindi chake cha pili baada ya kukaa Arusha miaka 7. Na nikaenda Mwanza nikakaa miaka 3. Kwa katika kipindi chote cha miaka 10 nilifanya naye kazi kwa karibu sana. Ni yapi ambayo ulifanikiwa wakati ukitumikia nafasi yako ya mkuu wa mkoa wakati ule?
mambo mengi sana. Kwanza kabisa nilimuomba kuaugawe mkoa wa Arusha iwe mikoa miwili kwa sababu ulikuwa ni mkoa mkubwa sana. Na akakubali. Akaugawa ukatokea mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Lakini pili, Mzee Mkapa labda nimuelezee tu kwa kifupi kwamba alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana wachapakazi na anapenda sana ukweli, mueleze kweli, hataki bla bla. Kwa hiyo alinipenda sana na kuniamini sana na mimi nikampenda kiasi kwamba hata baada ya kustaafu tuliendelea kuwa na mahusiano. Alikuwa ananiambia kwamba wewe, yani mimi, namueleza kitu cha ukweli hata kama si kizuri. Kaendeleza dhana ya ukweli na uwazi. Ukweli na uwazi. Asante sana na pole kwa msiba. Asante sana. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho kwa kweli tumefanya kazi kubwa sana Arusha, na nilipohamia Mwanza tumefanya mambo makubwa sana pamoja na Mzee Mkapa nikiwa Mwanza. Shukrani na asante kwa kuzungumza na TBC. Mtazamaji wa TBC, tunaendelea kuzungumza na waombolezaji ambao wamepata fursa ya kufika hapa na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mzee marehemu Benjamin William Mkapa ambaye amekuwa rais kwa miaka 10 hapa nchini Tanzania. Na hivi sasa tunazungumza na mkurugenzi mkuu wa TBC Daktari Ayubu Chocherioba ambaye amefika hapa kutoa heshima za mwisho kwa mzee Mkapa na anaiongoza TBC, taasisi ambayo ni ya kitaifa. Na mzee Mkapa pia amekuwa mhariri mwandamizi na kuongoza vyombo vya habari hapa nchini, wakati huo wewe ukiwa kijana kabisa. Ni kipi ambacho kinakuhamasisha kutoka kwa mzee huyu na wewe ukiwa unaiongoza TBC ambayo ni chombo kikubwa cha habari hapa nchini? Ni kwamba pamoja na kwamba wakati mheshimiwa Mkapa akiwa mhariri wa Nationalist magazeti ya Uhuru na Mzalendo na baadaye Daily News, baadaye akaenda Shihata, kipindi cha kusema kweli nilikuwa mdogo, labda nilikuwa shule ya msingi huko, lakini baadaye nimekuja nikasoma historia yake. Kwa hiyo nikafahamu, na uzuri na mimi nilivyoanza kazi ya kwanza nilianzia Uhuru na Mzalendo, alafu baadaye nikaenda Daily News, kote kule alikopita mzee Mkapa. Na ninachofahamu mimi ni kwamba kusema kweli alikuwa ni mtendaji mahiri sana, ni mtu alikuwa anapenda umakini, kitu ambacho siku zote sasa hivi TBC tumekuwa tunasisitiza kwamba lazima kuwe na umakini katika habari. Ni kitu ambacho mzee Mkapa alikisimamia sana akiwa mhariri na mtendaji mkuu wa vyombo vya habari. Katika hilo kusema kweli alifanya kazi muhimu sana ya kusaidia taaluma. Lakini kingine ni kwamba wakati wa urais wake mheshimiwa Mkapa ndipo ilipounganishwa RTD na television ambayo ilianzishwa kipindi chake kwa ajili ya kutengeneza TBC. Na kusema kweli ukifuatilia hata zile studio mpya ambazo tulijengewa na Wajapani, ilikuwa ni katika kipindi chake, katika serikali yake. Yeye amezungumza na Wajapani wakatuletea msaada ule wa majengo pamoja na studio nzuri sana ambazo ndo tunatumia hadi leo. Kwa hiyo kwa namna hiyo kwenye hiyo sekta ya uandishi wa habari mzee Mkapa alitoa mchango mkubwa. Lingine nalokumbuka ni kwamba hata akiwa rais, kuna watu wengine wanasema alikuwa hapendi uandishi wa habari. Hapana. Mheshimiwa Mkapa ninachokumbuka ni kwamba alikuwa hapendi uandishi wa habari wavivu au uandishi wa habari ambao hawana umakini. Unaweza ukakuta mwandishi wa habari anaandika anakosoa tu, lakini yeye mwenyewe hana maarifa au hajui kinachoendelea kiasi kwamba impe uhalali yeye wa kukosoa wengine. Na au mwingine unakuta kukosoa jambo zuri, lakini anakosoa huku yeye mwenyewe hata lugha yake yenyewe haina ufasaha, ina makosa mengi tu. Kwa hiyo kuna hayo na vinginevyo. Ni Mheshimiwa Mkapa ni mtu ambaye alikuwa anapenda uje na hoja zako. Wewe una hoja? Njoo na hoja zako. Kuna haja gani sisi tutukanane? Njoo na hoja zako, tuziweke mezani, alafu tuangalie, kwa sababu la muhimu, na kusema kweli mengi yamezungumzwa, sitaki kuzungumza mengi, lakini kubwa na la muhimu sana. Mzee, mimi nimesoma kitabu chake kile, kusema kweli.
Mzee Mkapa ni mtu ambaye alipenda sana kutafiti, kujisomea, kutaka kujua zaidi. Alikuwa anasoma, mimi walikuwa ananiambia wasaidizi wake kwamba hata akiwa katika gari anaelekea airport, anataka kusafiri kwenda nje, alikuwa na vitu anasoma lazima. Akiwa kwenye ndege ana kitabu anasoma lazima. Kwa hiyo fikiria, mpaka ndugu anatuambia kwamba wakati akiwa kwenye kitanda chake anaumwa, alikuwa na kitabu anasoma. Tatizo kubwa tulilonalo katika nchi yetu sasa hivi ni kwamba kila mtu anasisitiza tu umuhimu wa haki ya kuzungumza, lakini hakuna anayezungumzia haki ya kujifunza au wajibu wa kujifunza ujue, ili hata unapozungumza uzungumze vitu vyenye manufaa. Kwa hiyo hiyo ni urithi mwingine mkubwa ambao Mzee Mkapa anatuachia. Huu ni mwaka wa uchaguzi, na Mzee Mkapa alikuwa akisisitiza masuala ya ukweli na uwazi, lakini kwa kuzingatia uzalendo. Taasisi yako wakati huu tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2020, mmejipanga vipi katika kuwahabarisha Watanzania na dunia kwa ujumla? Kwanza, kuna vitu, unajua kuna vitu vingine vinaweza vikasikika kama vitu vidogo, lakini tuvichukue alafu tuviangalie. Wakati ndugu yangu Elio anaeleza, msemaji wa familia, jinsi msiba ulivyomfika Mzee Mkapa, anasema alikuwa anafuatilia matokeo ya uchaguzi wa umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa anafuatilia na baadaye akafuatilia taarifa ya habari. Kuna vitu, kama kuna vitu ambavyo huenda vimempa faraja mheshimiwa Mkapa kabla mauti hajamkuta, ni jinsi alivyoona uchaguzi unaendeshwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ule uchaguzi wa uwazi kabisa, kuanzia kumteua, kuanzia kumpata mgombea wa rais Zanzibar mheshimiwa Mwinyi, hadi kuwapata mgombea wa urais yeye mwenyewe mheshimiwa Magufuli, lakini na mchakato wa kuwapata wagombea wa ubunge. Kusema kweli, lazima limempa faraja. Mzee Mkapa ni mtu siku zote alikuwa anasisitiza tuwe na demokrasia ya kujenga hoja, kama nilivyosema, sio demokrasia ya kama ugomvi au nini. Ule mchakato tu umetoa funzo kubwa sana kuhusu demokrasia. Na yeye ukumbuke, baada ya kustafu alishughulika na masuala mengi sana ya kimataifa, na alikuwa anazungumzia sana suala la kuhakikisha kuna kuwepo na amani, lakini anasema ili amani iwepo lazima misingi fulani iwepo. Kwa hiyo hata hili swala la uchaguzi wa wazi kabisa wa haki uliofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kielelezo mojawapo cha ile misingi ya haki aliyokuwa anaizungumza Mzee Mkapa. Na wito wako kwa vyombo vya habari wakati huu taifa likiwa linaomboleza na kuelekea uchaguzi ulioko mbele yetu? Kwanza, tumesikia na kuona mengi kuhusu Mzee Mkapa. Yapo mengine, unajua tu watu wameokota okota huku na kule, lakini kuna yale ya msingi ambayo wengi kabisa unasikia wanayajua kuhusu Mzee Mkapa. Vyombo vya habari vifanye kazi muhimu ya kuendelea kufanya utafiti, kuhabarisha Watanzania, kueleza ukweli kuhusu Mzee Mkapa. Hiyo ni muhimu sana. Ni Dr. Ayub Rioba, mkurugenzi mkuu wa TBC, ambaye anasisitiza vyombo vya habari kuendelea kufanya kazi kwa weledi ili kumwenzi Mzee Mkapa, ambaye amelitumikia taifa la Tanzania kwa heshima kubwa katika sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sekta ya habari. Na sasa hivi tunaye Christopher Olesendeka. Karibu sana uweze kuzungumza na Watanzania hapa. Alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Njombe, mkuu wa mkoa wa Njombe, na amehudumu kama mbunge kwa kipindi kirefu. Atatueleza namna alivyofanya kazi na Mzee Mkapa. Karibu sana na pole kwa msiba. Asante sana. Ni dhahiri kwamba nchi yetu imepata pigo kubwa la kuondokewa na mmoja wa viongozi waliopata fursa ya kushika nafasi ya juu ya nchi yetu, hayati Benjamin William Mkapa, kiongozi ambaye ameacha alama. Kumbuka kwamba Mheshimiwa Mkapa alichukua nchi wakati ambapo hali ya uchumi na imani ya jumuiya ya kimataifa kwa nchi yetu ilikuwa imeshuka, na kwamba aliweza kuishawishi dunia iweze kutuelewa katika harakati hizi za kwamba tumedhamiria kuitoa nchi kutoka kwenye uchumi ulio nyuma tegemezi, na kwamba dhamira ya Mzee Mkapa ilikuwa ni kuipeleka nchi katika uchumi ulio imara zaidi. Na aliweza kuishawishi jumuiya ya kimataifa kwa kutumia uzoefu wake akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje na balozi katika nchi mbalimbali duniani, na kuweza kuwafanya waweze kutoa misamaha kwa madeni yaliyokuwa yanaikabili nchi yetu na nchi zingine za dunia ya tatu. Ni dhahiri kwamba Benjamin William Mkapa alikuwa ni alama ya kiongozi aliyetoa matumaini katika mapambano dhidi ya rushwa. Kama mtakumbuka, wakati wa mchakato wa mwaka 95, Mwalimu alisema Watanzania wanataka kiongozi
ambaye yuko radhi na yuko tayari kupambana na rushwa. Na huyu hakuwa mwingine, ilikuwa ni Benjamin William Mkapa. Lakini pia mwalimu alieleza kwamba tunahitaji kiongozi ambaye alikuwa madhubuti na ambaye alikuwa anaupenda na angekuwa tayari kulinda muungano. Huyu hakupatikana mwingine, ila alipatikana Benjamin William Mkapa. Sio tu kwamba alipatikana, aliyasimamia yale ambayo baba wa taifa aliamini na viongozi wengine kama mzee Ali Hassan Mwinyi waliamini kabisa kwamba wanakabidhi nchi kwa kijana ambaye wamemwandaa, kijana wakati huo ambaye ni Benjamin William Mkapa, na ambaye hakutuangusha, alisimamia misingi ya kuasisiwa kwa taifa hili na aliimarisha chama chake, chama cha CCM. Asante sana. Ni Christopher Ole Sendeka, alikuwa mkuu wa mkoa wa Njombe na amezungumza mengi. Kwa hivyo sasa tunaye mzungumzaji mwingine hapa, ni Balozi Kalage. Yeye alihudumu katika kurugenzi ya mawasiliano pale Ikulu wakati wa mzee Mkapa, na ni wakati huo ambapo mzee Mkapa alikuwa na utaratibu wa kuhutubia taifa kila inapofika mwisho wa mwezi. Unamzungumzia vipi mzee Mkapa hususan katika sekta ya mawasiliano akiwa na uhabarisha umma na kueleza kile kila kinachojiri? Kwa kweli tumepata pigo sana sisi ambao tulifanya naye kazi, lakini tunaamini ameacha mchango mkubwa sana hasa kwa idara ya mawasiliano. Utakumbuka kwamba ni kwenye kipindi chake ndicho tumeanza sera ya kwamba kila wizara iwe na kurugenzi ya za mawasiliano. Kwa hivyo leo kwenye kila wizara, kwenye kila sehemu unakuta kuna mtu wa mawasiliano. Kwa kweli huu ulikuwa mchango wake binafsi, kwa sababu alikuwa naamini kwamba shughuli za serikali za Tanzania ni lazima zitangazwe, kuwe na uwazi katika kutangaza nini watu wanafanya katika wizara yao. Na mimi nashukuru leo kuna uwazi mkubwa sana, kila wizara inajaribu kuelezea kazi zake kuliko zamani ambapo kidogo kulikuwa na uficho katika shughuli za serikali. Ni changamoto zipi mlikuwa mkiziona katika sekta ya habari kwa wakati ukiwa Ikulu ambazo mzee Mkapa anatajwa kuwa alikuwa akikosoa zaidi, na wewe ukiwa karibu naye, kipi ambacho kilikuwa kinaonekana changamoto kwa tasnia ya habari? Nadhani ni wazi kwamba yeye alikuwa mwanahabari makini sana, na sisi ambao tulifanya naye kazi tulikuwa tuliiva, kwa sababu alikuwa hapendi mtu kuja na majungujungu, anapenda taarifa ambazo zimechunguzwa ndani, tumia lugha nzuri kama ni Kiswahili ama Kiingereza. Alikuwa anasisitiza sana vitu kama hivyo. Ndio. Kwa hivyo, lakini alikuwa mpenzi sana, ukienda hata nje anataka usikilize BBC, usikilize Radio Tanzania, magazeti. Na wengine ambao tulikuwa na karibu naye tulipata taabu, maana yeye huwa anasoma magazeti karibu 6-7 kwa siku, na anategemea kwamba na nyinyi mmesoma. Kwa hivyo akija kwenye kikao anakuuliza peji ya 7 umesoma. Kwa hiyo tulipata changamoto, lakini tumejifunza mengi kutoka kwake. Akawaachia uweledi wa kutosha katika tasnia ya habari. Kwa kweli na mimi namshukuru. Wengine tumepanda mpaka tukawa mabalozi, ilikuwa chini yake, na tumekwenda tumefanya kazi nje na tumetoa mchango wetu kwa taifa, ambayo nadhani mchango mdogo, lakini ni kutokana na jinsi tulivyofanya naye kazi. Asante sana na pole kwa msiba. Ndivyo tunavyohitimisha mazungumzo yetu hapa, mtazamaji wa TBC, tukiwa tumezungumza na waombolezaji ambao wapo hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu mzee Mkapa, ambaye alikuwa ni rais katika serikali ya awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa anasisitiza masuala ya ukweli na uwazi kama ambavyo waombolezaji mbalimbali wamezungumza baada ya kufika hapa. Zoezi linaloendelea hivi sasa ni la kutoa heshima za mwisho, na katika upande wa jukwaa wanalokaa wananchi, watu wanaendelea kuwasili hapa. Zoezi hili linatarajiwa kuendelea mpaka baadaye kabisa. Kwa hiyo ni fursa yako mtazamaji, popote pale ulipo, kufika katika eneo hili ili uweze kutoa heshima za mwisho kwa siku ya leo, kwa sababu kesho itakuwa ni nafasi kwa viongozi waandamizi serikalini pamoja na wageni wa kimataifa, mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa Tanzania, lakini pia na viongozi wakuu kutoka mataifa mbalimbali nje ya Tanzania. Kwa hiyo leo ndo fursa yako mwananchi, popote pale ulipo ufike hapa. TBC bado tuko nawe kukuletea matangazo mubashara kuhusu tukio hili kutoka uwanja wa Uhuru, ambapo unaweza kupata matangazo haya pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tukiendelea kukuwekea vitu mbalimbali muhimu ambavyo tunavipata kutoka hapa na pia katika
YouTube channel yetu na pia katika tovuti ya TBC online ambapo unaweza kutupata. Endelea kufuatilia matangazo haya. Mzee Benjamin William Mkapa anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumatano, huko Lupaso, wilani Masasi, mkoani Lindi, katika kijiji ambacho alizaliwa, na atapelekwa pale kwa ajili ya kupumzika akiwa amemaliza safari yake hapa duniani. Kuanzia jana ilikuwa ni zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa mzee Mkapa hapa katika uwanja huu wa Uhuru. Jana ilifanyika pia misa ya kitaifa ambayo iliongozwa na jopo la maaskofu kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakiendesha misa hiyo ya kitaifa kwa ajili ya kumuombea mzee Mkapa ili aweze kupumzika kwa amani. Lakini pia misa hiyo ilikuwa ni maalum kwamba ile sadaka ambayo ilipatikana kutoka katika misa ile itatumika kwa ajili ya kukarabati nyumba ya mapadre katika eneo hilo la Lupaso, ambapo mzee Mkapa aliahidi kwamba atasaidia ukarabati huo, lakini Mwenyezi Mungu kamchukua kabla hajatimiza hiyo. Kwa hiyo ile sadaka ya jana inaenda kutumika kwa ajili ya kukarabati nyumba hiyo ya mapadre ambayo ni ya muda mrefu sana. Mzee Mkapa anazungumziwa kwa mengi ambayo ameyafanya wakati wa utawala wake, kabla ya utawala wake, lakini pia mara baada ya kuondoka madarakani, akibaki kuwa mlezi wa Chama cha Mapinduzi na wanasiasa kwa ujumla. Hapa nipo na mwenzangu Amini Anthony Mgeni. Amini Anthony Mgeni anaendelea sasa kuzungumza na waombolezaji wengine. Na Flora, asante sana. Mtazamaji, tuko hapa katika viwanja vya Uhuru. Zoezi linaloendelea hapa ni kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi aliyehudumu na kuacha alama katika taifa lake la Tanzania, Benjamin William Mkapa, kama vifupisho wakati alikuwa anaitwa BM. Ameacha historia kubwa. Hivi sasa tunajiunga na naye Brigadier Generali Mdolwa Balozi, ambaye alihudumu ndani na kuiwakilisha taifa la Tanzania katika mataifa tofauti. Lakini utumishi wake katika taifa hili ukianza tangu zama za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Brigadier Generali Mstaafu Mdolwa, Mwalimu Nyerere ameacha historia ambayo mpaka hivi sasa nyinyi mnaweza kuizungumza. Lakini leo tunatazama ni kwa namna gani unamtazama mzee Mkapa ambaye mlifanya naye kazi. Ndugu mtangazaji, kwanza natoa shukrani nyingi sana kupata nafasi hii kutoa na mimi maneno mawili matatu kuhusu marehemu mzee wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Nimemfahamu muda mwingi sana uliopita. Kwanza kabisa, mimi nilitokea katika shule ya Pugu. Nikiwa pale Pugu niliona majina ya watu walikuwa wanafanya vizuri sana, na tukapata sifa za watu waliokushapita pale miaka ya nyuma. Mimi nimeingia Pugu mwaka 1963 form 1, na hao wazee hao walikushapita tayari. Lakini tulikuwa tunafuata nyayo zao kwa yale mambo ambayo wameacha. Benjamin William Mkapa alinikaa kichwani toka kule. Simfahamu, lakini nikasema huyu nitamtafuta nimfahamu. Bahati nzuri kwa rehema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu maneno yanaumba. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu, katika zunguka yangu nilipoingia jeshini na kufanya vizuri, siku moja nikaitwa nikiteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea, kwa sababu Mkapa alikuwa Ikulu, na katika shughuli zile za kuapa pale Ikulu na nitobaki, ndio nikamuona Mkapa kwa mara ya kwanza. Lakini kwa sababu alikuwa kichwani toka zamani, toka hapo nilikuwa naye, kwa maana kwamba nilipenda sana kuzungumza naye. Mheshimiwa Mkapa tangu udogo wake ni mkimya mwenye msimamo mkali kabisa, hawezi kuyumba yumba katika mambo yake. Toka wakati ule nilipenda sana maisha yake na nikafuatilia sana, na kwa bahati nzuri alikuwa ni mpole, alikuwa anapenda kufundisha. Unapokwenda kutaka ushauri wake anakufundisha vizuri sana. Nimekuwa mkuu wa wilaya Nachingwea, nimekaa miaka 6, na baadaye nikawa nakuwa mshauri wa Rais Rene huko Seychelles.
kwa miaka mitatu, na katika mizunguko yote hii tena nikajikuta nimerudi tena bara nyumbani, na niliporudi hapa nilikwenda kufanya kazi Pemba. Huko nako kila wakati mwalimu na viongozi wa mbalimbali tulikuwa tunakutana, lakini moyo wangu wote ulikuwa unapenda niweze kuzungumza na Benjamin Mkapa. Na nasema kwamba kwa maneno yanaumba bila kutazamia, Benjamin Mkapa alipokuwa rais aliniteua mimi kuenda kuwa balozi wa Tanzania nchini Burundi. Na toka wakati huo nimeendelea kupata mafunzo yake. Na hata nimerudi akaniteua tena kuwa katika tume yake ya usuluhishi wa Burundi. Nimekaa naye mpaka sasa hivi ninavyozungumza, bado mimi ni mjumbe wa tume hiyo, bado haijavunjwa, labda itavunjwa kwa kifo chake kama itakuwa shughuli za Burundi zimemalizika. Ndio, tunakushukuru sana. Tutapata fursa tuzungumze mengi na hasa Burundi kwa falsafa ya Mzee Mkapa. Tutapata wasaa tutazungumza. Nikushukuru sana kwa kushiriki nasi TBC. Asante sana. Poleni sana na poleni kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Muendelee kufanya hivyo ili wananchi wafaidike. Asante sana. Naam, mtazamaji wa TBC, ni Brigadier General Mndolwa mstaafu huyu. Alihudumu kama balozi, lakini pia ni mmoja kati ya watu waliohudumu kwa nafasi tofauti katika historia ya taifa la Tanzania. Tumezungumza naye, tutapata fursa naye kumtafuta, kukaa naye chini. Yeye yuko kwenye ile tume maalumu iliyoundwa na Mzee Mkapa ikihakikisha kwamba Burundi inarudi katika uhalisia wake. Na tutapata wakati wa kuwa naye mwingine tuzungumze naye vizuri sana mheshimiwa balozi huyu. Naona kuna jambo hapa nataka aliweke kumbukumbu. Mheshimiwa balozi mstaafu. Nilikuwa nasema tena kwamba wananchi watatenda haki kwa mheshimiwa Mkapa kama watazingatia yale yote ambayo anayasema, ambayo yametusaidia kupata amani nchini na ufanyaji kazi. Sasa slogan yake ya kwamba lazima tufanye kazi, lazima ingie katika mioyo ya watu, tufanye kazi. Nchi yetu hii wanaitamani watu wengi sana. Na sisi tulikuwa kufanya kazi nje, tumezungumza na tumesikia hamu yao ya kutaka kukamata hii nchi. Kwa hiyo watu wasibabaike. Kifo hiki ni kitu cha kawaida. Nchi yetu imepata matatizo, tumepoteza viongozi wakubwa, tumepoteza Mzee Karume, tumepoteza Mwalimu, tumepoteza Abu Jumbe, tumepoteza huyu naye amekwenda. Naomba msikate tamaa. Tuko imara. Nashukuru sana. Tuko imara, msikate tamani. Maneno kutoka kwa Brigadier Generali mstaafu Mndolwa, ambaye yeye amewakilisha taifa la Tanzania katika maeneo muhimu sana katika historia ya Tanzania. Na hivi punde tu tutazungumza na mkuu wa majeshi mstaafu Mwamunyange, ambaye yeye alihudumu vizuri katika zama za Mzee Mkapa na atamkumbuka vizuri sana wakati wa Mkapa. Kwa hiyo tutazungumza naye. Hivi sasa ni mwenyekiti wa bodi ya DAWASA, ambayo wenyewe wanahusika na maji taka safi na taka na mazingira katika jiji la Dar es Salaam na Pwani. Historia ya Tanzania ni pana na ina watu wengi, na hapo unaweza kuona namna ambavyo tunaweza tukapata maneno mazuri na matamu sana. Na hivi sasa tutapata fursa kuzungumza na mkuu wa majeshi mstaafu Mwamunyange. Mkuu wa majeshi mstaafu, karibu sana. Asante sana, asante. Wewe ulipata fursa ya kufanya kazi na Mzee Mkapa ukihudumu katika chombo kilichokuwa na dhamana ya ulinzi katika taifa la Tanzania. Mzee Mkapa ameacha alama gani kwa kumbukumbu? Kitaifa wengi wamezungumza kuhusu mambo mbalimbali ambayo yafanya kwa maslahi ya nchi yetu, mambo makubwa kabisa ambayo ni msingi muhimu imara kwa hatua ambayo tumefikia sasa katika uongozi huu wa awamu ya tano. Lakini kwa upande wa ulinzi alitusaidia sana. Alikuwa ni amiri jeshi mkuu wetu, alikuwa ni mtu shupavu, ni mtu makini sana, ni mtu ambaye alilipenda jeshi, alilipenda vyombo vya ulinzi na usalama, alikuwa karibu navyo na alikuwa akitoa maelekezo mara kwa mara ya jinsi gani ambavyo tunaweza tukatekeleza majukumu yetu vizuri, na vile vile mahitaji tuliyokuwa nayo tuweza kumfikishia, na alikuwa anaelewa, anayapokea vizuri na anayafanyia kazi. Kipindi chako kulishuhudiwa mabadiliko makubwa ya jeshi, na ilikuwa ni chini ya Mzee Mkapa mwenyewe. Kwa hili katika mageuzi na kuingiza usasa zaidi na kuimarisha jeshi, mtamkumbuka kwa yapi? Kama nilivyosema ni kwamba alikuwa ni amiri jeshi mkuu ambaye alikuwa analifuatilia jeshi kwa karibu sana.
na alikuwa anatoa maelekezo kwa viongozi wetu. Kipindi chake yeye mimi sikuwa mkuu wa majeshi, nilikuwa kwanza mkuu wa tawi la military intelligence, na baadaye akaja akaniteua kuwa mkuu wa JKT. Sasa kwa jinsi ninavyo nilivyoona, nilivyoshuhudia mwenyewe, ni mtu ambaye alikuwa anapokea vizuri taarifa kuhusu changamoto tulizokuwa nazo katika utekelezaji wa majukumu yetu, na alikuwa anazifanyia kazi zile changamoto ili kutuwezesha tuwe na uwezo mkubwa zaidi. Kwa mambo mengi ambayo tulifanikiwa kuyapata, vifaa, mafunzo sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, yalifanikiwa chini ya uongozi wake. Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi. Asante sana. Mtazamaji wa TBC, ni General mstaafu mkuu wa majeshi mstaafu Davis Mwamunyange akizungumza namna ambavyo alimfahamu Benjamin William Mkapa. Kwanza akifanya kazi katika jeshi hilo na mageuzi makubwa katika jeshi hilo, lakini pia akiwa wakati huo mzee Mkapa akiondoka, yeye alikuwa ni mkuu wa JKT, lakini kabla ya hapo alisimamia kikosi maalum cha intelligence ama upelelezi ya jeshini. Hivi sasa ninazungumza na mtendaji wa Dawasa ambaye ukizungumza Dawasa hivi sasa unaweza kuona katika miaka mitano mabadiliko makubwa kabisa ya upatikanaji wa maji Dar es Salaam na Pwani. Kwa namna gani mnamkumbuka Benjamin William Mkapa? Kwanza nianze kwa kumpa pole Mheshimiwa Rais Magufuli kwa msiba huu mkubwa, lakini pia niipe familia ya mama Mkapa pole sana. Mzee Mkapa tunamkumbuka kwenye sekta ya maji kwa ujumla wake, sababu Rais Mkapa ndio alianzisha mamlaka za maji nchini. Mwaka 1981 Mwalimu Nyerere alianzisha mamlaka ya maji nchi nzima inaitwa NUA. Na lengo la NUA ilikuwa ifanye kazi nchi nzima. Mpaka mwaka 1997 NUA haikutoka nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Mkapa akaamua kuivunja na ndio akaanzisha Dawasa. Kwa hiyo Dawasa hii ya leo imeanzishwa na Mzee Mkapa mwaka 1997. Mwaka 98 Mzee Mkapa akaanzisha mamlaka tatu ya Arusha, Moshi na Tanga, kwa lengo kwamba kila mkoa uwe na mamlaka yake. Na hizi mamlaka tatu zilikuwa ni majaribio. Kwa mwaka 2001 baada ya kufanikiwa ndio ikapitishwa sheria kila mkoa ukawa na mamlaka yake binafsi. Na mwaka huu 2001 ikaanzishwa sheria ya maji ya Dar es Salaam, Dar es Salaam Water Pollution Act. Na baada ya hapo ndo mambo yakaenda kuwa mazuri. Kwa hiyo Mzee Mkapa kwa maana ya kwa jukumu la kumtoa mama ndoo ya maji kichwani, yeye ndo wetu wa ndani kupeleka huduma kwa watu wengi. Na sasa hivi tunahudumia mkoa mzima wa Dar es Salaam, tunahudumia pia na mkoa wa Pwani kwa 80%. Kwa hiyo kwa mchango wake mkubwa, namna ya kumwenzi, tunahakikisha kwamba watu wote wanapata maji. Nikushukuru sana Mhandisi Luhemeja kwa ushirikiano huo mzuri sana. Asante sana. Naam. Mtazamaji wa TBC, ni Mhandisi Luhemeja mwenye dhamana na Dawasa ambaye tumepata fursa kuzungumza naye. Dawasa pia na mamlaka hizi zilianzishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule Mzee Benjamin William Mkapa. Tunapokezana hapa na Flora Mwano. Flora Mwano, kila mmoja anatoa uzoefu wake, kila mmoja anatoa historia yake. Nami nikuache uendelee na wengine. Asante sana mtazamaji, ndivyo tunavyoendelea kukuletea matangazo haya mubashara kutoka katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ikiwa ni maombolezo ya Mzee Benjamin William Mkapa ambaye amefariki dunia hivi karibuni na atazikwa siku ya Jumatano katika kijiji cha Lupaso wilayani Masasi, mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma, chuo ambacho kina historia ya kuwa na udahili wa wanafunzi wengi zaidi hapa nchini. Chuo kikuu cha Dodoma kinaendelea kukua siku hadi siku. Na mwaka 2007 Mzee Benjamin William Mkapa akiwa mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma alifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na aliyekuwa makamu mkuu wa chuo hicho kikuu cha Dodoma, si mwingine ni Profesa Idris Kikula ambaye tunazungumza naye hivi sasa hapa TBC. Ulifanya kazi kwa karibu na Mzee Mkapa, kwanza pole kwa msiba na kisha utueleze ukiwa makamu mkuu wa chuo ulifanya kazi kwa namna gani na mkuu wako wa chuo ambaye anaelezwa kuwa mzee wa masuala ya ukweli na uwazi, lakini pia kwenye swala la uadilifu. Mzee Mkapa mimi nilimchukulia pamoja, ni bosi wangu kwa miaka 12
tukianzisha chuo kikuu cha Dodoma, baada ya muda alikuwa kama ni babangu. Hata hakuniita professor, alikuwa aniita professor, anaita Idris. Na nilikuwa na tabia ya kumbrief na wenzangu, manaibu wawili, Professor Kikinabo na Professor Mlacha. Tulikuwa na tabia ya kumbrief every 3 months kitu gani tumefanya. Na hata siku moja hakuweza kukosoa. Akasema mlikuwa wapi miaka yote hii? Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba mlikifanya kwa uaminifu mkubwa sana. Tulifanya kwa uaminifu sana na kwa bidii zote. Na tulikuwa tuna brief huyu mzee akawa ameridhika kwamba chuo kinakwenda. Kwa sababu tulianza na wanafunzi 1,200. Tukafika mpaka wanafunzi 26,000. Mzee Mkapa sema hivi mnafanya fanyaje? Kwa hiyo mzee Mkapa, watu ambao wasiemjua, ambao hawaji interact naye vizuri, unaweza kuona huyu mzee kama mkali. Mzee Mkapa sio mkali, lakini pale ambapo unafanya vizuri anakuencourage, anakusukuma endelea. Tulikuwa tunapata migomo mingi. Hiyo migomo mimi nimefanyia nani orodha na ilikuwaje mpaka tunamwambia mzee Mkapa kwa tumefanya hivi, nasema good, very good, hebu improve kidogo hapa. Kwa hiyo mzee Mkapa utawala wake kwenye chuo, sasa sizungumzi mambo mengine, kwa kweli mzee Mkapa kwetu sisi ni mtu sio wa kawaida. Kwa mtu mkubwa wewe rais unakwenda kumbrief, ana endorse, anasema yes, endeleeni hapa, boresheni, fanyeni hivi hapa, fanyeni, sio kitu cha kawaida hicho. Na kulikuwa na mazingira ya urafiki hata mnapozungumza masuala mbalimbali au kazi? No, tunaanza kupiga soga za kawaida. Na labda nikirudi nyuma kabisa, wakati mzee Mkapa anagombea urais na vyama vya upinzani, sisi tulitengeneza political manifesto ya mazingira. Mimi nilikuwa chairman wa NEMKI, wengine walibeza pale, lakini mzee Mkapa akaichukua hiyo. Alipoingia madarakani tukatengeneza mkutano, karibisha watu wengi. Sasa kitu ambacho kilinishangaza mimi, jinsi ambavyo alipokea ile manifesto. Tukatengeneza mkutano ule ndio uliosababisha World Bank kufadhili utengenezaji wa sheria ya mazingira ambayo ilitekelezwa kwa mwongozo wa Profesa Kabudi. Ile sheria hili Profesa Kabudi ndio alikuwa kinara wa kutengeneza hili, lakini chanzo chake ni mkutano, na chanzo chake ni political manifesto ya environment. Kwa sababu tulikuta ukiacha baba wa taifa Mwalimu Nyerere, wanasiasa wengine mazingira walikuwa wanachukulia kama ni kitu cha mbona hakionekani kiko hivi, lakini mzee Mkapa ndio akivalia njuga mpaka sheria ya mazingira ikatengenezwa, mpaka leo bado inatumika. Mara ya mwisho ni wakati gani kuzungumza na mzee Mkapa, na ni mambo gani ambayo mlizungumza? Mara ya mwisho tulizungumza karibuni wiki 3 zilizopita, alipokuja kwenye msiba wa mzee Lusinde. Baada ya kutoka kanisani nilipata fursa nikazungumza naye very briefly, lakini cha kushangaza, kupitia Uzi Institute aliwaagiza waniambie nije Dar es Salaam tarehe 28 na 29 ya mwezi huu kusudi tufanye mazungumzo naye. Na ameondoka kabla hamjaweza kukutana. Sijui alikuwa anataka nifanye nini hatukukutana. Pengine ilikuwa ni mazungumzo ya kirafiki au kuagana. Inawezekana kuagana, inawezekana kikazi, lakini kwa kweli hilo mimi niseme uwezi. Mimi sijalia miaka mingi sana hata, lakini hiyo juzi nilikuwa Moshi na imeri nayo na weka TV nione news asubuhi kabisa moja. Naona Mheshimiwa Rais Magufuli anatoa tangazo. Mimi nikafikiri naota. Ikabidi nifungue dirisha nipigwe na upepo. Kuna baridi kule. Ndio nikaamini kwamba rais hawezi kufanya masiara. Kwa kweli nililia. UDOM wa mwenzi vipi mzee Mkapa, ukizingatia kile ni chuo kikuu kikubwa kinapokea wanafunzi wengi na matokeo yake yameonekana katika kipindi tangu kianzishwe, si kipindi kirefu sana ukilinganisha na vyuo vingine vya elimu ya juu hapa nchini Tanzania. Kumwenzi mzee Mkapa kama chancellor mwanzilishi, mimi na wasii wenzangu, mimi nishaondoka hapo, na wasii wenzangu kama wananisikia, kwa kweli wafanye kitu ambacho iwe ni alama ya kudumu ya mzee Mkapa
kusimamia uanzishaji wa chuo kutoka jengo moja lile la Chimwaga mpaka kutengeneza mji ule kwa UDOM. Kwa kweli kumtendea haki huyo mzee, wafanye kitu ambacho kitakuwa ni kumbukizi za miaka mingi inayokuja. Asante sana na pole kwa msiba. Asante sana. Naam, ni Profesa Idris Kikula ambaye tumezungumza naye hivi sasa. Asante sana kwa kuzungumza nasi profesa, akieleza namna alivyofanya kazi na mzee Benjamin William Mkapa. Wakati huo mzee Mkapa yeye akiwa ni mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma na yeye akiwa ni makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma, na kueleza namna walivyofanya kazi vizuri kwa ukaribu kabisa, akiwaelekeza masuala mbalimbali akishirikiana nao na wamekuwa wakipeleka ripoti kwake kila baada ya miezi mitatu na anazisoma na kuona kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiyo aliridhishwa na utendaji kazi wa Profesa Idris Kikula wakati akiwa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma, na profesa huyu ana mchango mkubwa katika taifa hili la Tanzania. Amehudumu pia katika tume ya madini, ukiwa kamishna wa madini, mwenyekiti wa tume ya madini. Mwenyekiti wa tume ya madini ni nafasi nzuri ambayo pia inaendelea kuonesha mchango wake katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo ni kuendelea kumuomboleza mzee Mkapa, lakini pia kutambua mchango wa viongozi wengine mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuzungumza naye. Kama kawaida, mimi ni Flora Mwano, mwenzangu hapa ni Amini Anthony Mgeni. Tunaendelea kuzungumza na waombolezaji wanaofika hapa. Naam, zamu kwa zamu, na mimi ngoja ni kupokee na kuendelea kuwapitisha watazamaji wa TBC1 katika matukio muhimu. Mtazamaji, ni siku ya pili hapa katika viwanja vya Uhuru. Tunazungumza na Watanzania, viongozi na watu wenye kaliba tofauti ambao wako hapa. Na sasa hivi kuna mwenyekiti wa wazee katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Wao wanaita jiji la kibiashara. Na ukikuta mzee wa Dar es Salaam basi lazima akisi Dar es Salaam yenyewe. Niko na Salum Matimbo, bila shaka sijakosea jina. Naam, huyu ana kitu cha peke yake ambacho angependa Watanzania wakifahamu upande wa pili wa mzee Benjamin William Mkapa. Na habari za wazee wa Dar es Salaam. Asante. Asante sana. Nasema kwamba mzee Benjamin William Mkapa ni pigo kubwa kwetu sisi wa Tanzania, na hasa sisi watu wa Dar es Salaam, na vile vile kwa marika yote na dini zote. Kabla sijalisema hili la pekee, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilikuwepo wakati wa hoja ya kutoa chuo kikuu kile cha Waislamu Morogoro. Mam wazo lile lilipofikishwa kwake, katika watu wa kwanza kwenda kufikisha lile wazo, na mimi nilikuwa miongoni mwetu tukiongozwa na Dr. Dau na mzee Kitwana Kondo, na bila kusita akasema kwamba atafanya hilo jambo na atatoa kile chuo kikuu. Na kweli akaitisha mkutano pale Diamond Jubilee na akatoa chuo kikuu kwa Waislamu. Kwa hiyo kwenye hili namshukuru sana na sitaweza kumsahau. Lakini kubwa la pekee mimi binafsi alionitendea katika familia yangu ni pale ambapo binti yangu alipokuwa anaugua, basi tulipofikisha habari kwake kupitia kwa mama Ana Mkapa katika taasisi yake ya EOTF, na yeye akaifikisha kwa mzee. Mzee bila kusita aligharamia hayo matibabu yote kwa ujumla, usafiri na matibabu yake, ambazo zilikuwa takriban dola 20,000, ambazo alizitoa cash kwenye bahasha nikakabidhiwa mimi. Kwa kweli nililia machozi ambayo hayayumkiniki. Nilipopata taarifa hizi za kufariki kwa mzee Mkapa, hakika ilinigusa sana na familia yangu ikaguswa kweli kweli. Ni mtu ambaye ana huruma, yani kindness yake ni ya kupitiliza. Ukichukulia mimi ni mtu ambaye si wa kutoka Masasi, si wa dini yake, si wa ukoo wake, lakini yeye kwa kindness yake ameona, ameguswa, ameweza kufanya. Kwa kweli katika mambo ambayo ya afya, moja wapo ambayo amelifanya mimi limenigusa personally. Kwa hiyo nimeguswa sana na natoa pole kwa familia nzima ya mzee Mkapa, akiwepo mama Ana Mkapa, Steven na Merinyo watoto wake, na wengine wote pamoja na msemaji wao bwana William Elio. Nawapa pole sana katika hili na pole kwa sote. Kwa kweli nimeona jambo hili siwezi kubakia nalo, bora niliseme Watanzania wengine wajue Mkapa ni mtu wa namna gani. Kwa wale ambao wanambeza hawamfahamu, hawajui, wajue ni mtu mwenye huruma iliyopitiliza. Siwezi kukwambia kipaji chake,
uwezo wake, akili zake, hayo mengine yote wanayajua waliofanya naye kazi kwa karibu. Asante sana. Nashukuru sana Salum Matimbo, mwenyekiti wa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa niaba ya mwenyekiti wa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, sisi sote tunatoa pole. Haya ni